Kwanza kabisa nianze na changamoto kubwa iliyopo wilaya za mipakani, hasa kuhusu upande wa NIDA na pasipoti za kusafiria. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaongea kwa masikitiko makubwa sana. Katika wilaya ambazo ziko mipakani, kwa mfano kama Kagera, wilaya ya Ngara, Misenyi, Kerwa, Karagwe, tunapata changamoto kubwa sana katika vitambulisho hivi vya NIDA. Mtu anaenda pale, akifika pale anaanza kutiliwa mashaka kwamba sio raia. Nipenda niulize waziri akija kunijibu, aniambie ardhi ya Kagera haiko Tanzania? Kwa sababu tunapata shida sana katika mambo ya vitambulisho. Na kingine, nikiangalia upande mwingine, ukweli kabisa kuna mwingiliano mkubwa kwenye wilaya za mipakani wa wageni wanaoingia kutoka nchi jirani, kwa sababu kama Ngara tumepakana na Rwanda, tumepakana na Burundi, Kerwa hivyo hivyo tumepakana na Rwanda, Uganda tumepakana na Misenyi. Lakini mimi ninachojaribu kujiuliza, serikali ya kijiji wanafanya kazi gani? Kwa nini wasitambue raia wao kuliko kwa raia wanapata shida? Kwa sababu mtu akiingia pale kama sio raia, serikali ya kijiji inatambua kwamba huyu sio raia. Tuna mabalozi. Kwa nini raia wa upande wa Kagera tunaendelea kupata shida? Na kibaya zaidi, hata watu wahamiaji wanatusumbua sana. Unaenda pale wanaangalia appearance yako. Mfano kama mimi nikienda pale na ngani nimepanda juu mashala, wanaanza kuleta shida. Kwa nini watupatie shida hiyo? Mimi sijajiumba. Kwa kweli naomba nani waziri akija anipe majibu ya muhimu sana, ya ambayo ni ya kulizisha. Kwa sababu hakuna mtu anayependa, anayesema kwamba naomba nizaliwe sehemu fulani. Inatokea unazaliwa sehemu fulani. Na pia nilipenda niulize, hivi mtu unatembea hivi, mtu anasema wewe sio Mtanzania, wewe sio raia. Hivi Mtanzania ana rangi gani? Ana sura gani? Yaani ni mtu wa namna gani? Kwa sababu tukianza kuangalia kwa maumbo, kuna mipaka mingi ambayo iko Tanzania. Kuna Mara, kuna Arusha, kuna Mbeya kule, kuna Mtwara, Ruvuma, kule kote ni mipakani. Kwa nini Kagera tuwe katika mashaka kwamba sisi sio raia? Mtu kitembea, wewe ni Mnyarwanda, wewe ni Mrundi. Why? Kwa ina maana serikali haiwezi kufuatilia ikajua huyu sio raia na huyu ni raia? Kwa kweli naomba Mheshimiwa Waziri uliangalie sana sana kwa jicho la huruma. Taarifa Mheshimiwa Mkuu. Mheshimiwa Semguruka, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Matiko. Nakushukuru Mheshimiwa Mspika, nipenda tu nipe taarifa kwamba usumbufu wanaopata Kagera sio Kagera tu. Hata kule kwetu Tarime wengi tunapelekwa kwamba ni watu wa Kenya. Kwa hiyo labda serikali iangalie kwa umakini zaidi na iweze kutoa vitambulisho ili raia wasisumbuke sana. Mheshimiwa Oliver Semguruka, unaipokea taarifa hiyo? Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea kabisa, kwa sababu na yeye anayeongea huyo yuko mipakani vile vile. Ina maana ni changamoto ambayo ipo. Na nipende kusema kwamba kwa mfano kama mimi kule Ngara, mtu Mnyarwanda akiongea nitamsikia, Muha akiongea nitamsikia, Mrunda akiongea nitamsikia. Sasa yani hapo ndo kuna changamoto hapo. Kwa hiyo tusijajiwe kwa kuangalia pia nesi ya mtu kwamba huyu ni mkimbizi. Nini maana ya kuwa na serikali za kijiji? Nini maana ya kuwa na barozi? Kwa kweli naomba serikali iliangalie kwa jicho la huruma. Tunahangaika sana, tunateseka sana wananchi ambao tuko mipakani. Taarifa. Pia Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Nipende Mheshimiwa Oliver Semguruka, kuna taarifa nyingine? Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba migration ni kuwahoji raia ni takwa la kisheria ambayo sisi wabunge tumelipitisha. Sasa kuendelea kushambulia taasisi hizi ni kuwaonea. Angekuwa na wazo zuri kama angeleta hoja maalum hapa tukabadilisha, wao wakatoa tu passport bila kuhoji mtu yoyote. Ni hilo. Mheshimiwa Msukuma, hiyo namlinda Mheshimiwa Oliver Semguruka, hiyo sio taarifa. Mheshimiwa Oliver Semguruka, malizia mchango wako. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba niendelee na mchango wangu. Na nilikuwa napenda pia kuongelea shida iliyopo katika
nani mkoa wetu wa Kagera ni pia hiyo shida ipo mkoa wa Kigoma, na shida hiyo inapatikana sana katika mipakani ambapo tulipokea wakimbizi. Mimi nilikuwa nafanya kazi UN, ninajua nini maana ya wakimbizi. Tulipokea wakimbizi wa genocide ya mwaka 1994, waliingia Ngara, waliingia Kigoma, na mpaka leo wakimbizi bado wapo. Kwa hiyo mimi hoja yangu ni kuambia watu wa uhamiaji, kabla ya kumjaji mtu amhoji, sikatai kwamba asihojiwe, ahojiwe, ijulikane wanatoka wapi, lakini mtu anaenda pale anaambia leta cheti cha kuzaliwa cha babu yako na babu yako. Hicho cheti nakitoa wapi, Mheshimiwa Naibu Spika? Kwa kweli inakuwa ni changamoto kubwa sana. Na hii issue ya kwamba sisi tulipokea wakimbizi, labda naweza nikasema labda ndio hiyo wanaangalia, labda huku ni mwingiliano wa wakimbizi ni nini, lakini Mtwara na Ruvuma walipokea wakimbizi kutoka Msumbiji na Malawi. Ina maana wenyewe hawasumbuliwi huko? Kama tatizo ni kwamba sisi tulipokea wakimbizi wa genocide wa Rwanda na Burundi, kwa naomba sana waliangalie. Na pia Tanga nao walipokea wakimbizi kutoka Somalia, na nafikiri mpaka leo bado wapo Tanga wakimbizi. Mbona wenyewe hawatiliwi mashaka? Arusha ukiangalia kuna watu wa Arusha wanafanana zaidi na wanaoita ni wakimbizi wa Rwanda au Burundi, lakini hao watu hawasumbuliwi. Kuna Wamasai wa Kenya, kuna Wamasai wa Tanzania. Mtu akiwa pale Tarime kwa mfano anaitwa ni mkimbizi, yani sio Mtanzania. Kwa ninaomba sana idara ya uhamiaji ijilizishe wakati inaangalia huyu ni raia au huyu sio raia. Niko naomba sana serikali yetu iweze kuangalia. Kuna mipaka ya Mbeya, hiyo Arusha, Mara, kote huko ni mwingiliano wa watu ambao wanaweza kuwajaji kwamba sio raia. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sana sana tusijajiwe kwa kuangalia wewe ni mrefu, wewe ni mfupi, wewe ni mnene, wewe ni wa namna gani. Kikubwa tuangalie uraia wako ukoje. Na kama unatia mashaka, serikali inajua, lakini sio kusumbua sana raia kila anapoenda kwenye kitambulisho cha NIDA, hamna kitambulisho. Kwenye passport hizi za kusafiria, kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anatakiwa kwenda kusoma nje, kwenda kufuatilia passport akakosa passport kwa sababu ni mtu mrefu, ni masharae tu, sio Mtanzania. Nikauliza kwa nini usiende wasiulizie huko ni kitu gani, wewe ni Mtanzania au sio Mtanzania? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimalizie kwa changamoto ambayo umeshaisha. Mheshimiwa, kengele mbili zimeshagonga. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.